kucha, kumekucha ndio Mwanza Mkoko na Ali Kamau na karibu ukiangalia leo tuna kikosi kizima. Samir Ibrahim, mambo vipi mzee wangu? Mambo shwari mwanangu. Nimependa sana performance ya Bahati na Mr. Sid. Na ukiangalia vizuri wakati Bahati alipokuwa anaanza huyu Mr. Sid alimpa shavu sana. So unaona sasa hivi vile wanavyopeana shavu ni kitu kizuri sana kwa sababu amegrow sana na Mr. Sid pia amegrow sana. Na ndio ndo tanzi hapo pengine Bahati. Hapa tutapanyamazia kwa sasa hivi. Hata tuje hapo kwa Bahati na Mr. Sid. Ni kwamba mlikuwa pamoja. Ni kwa sababu mmeweza kurudi pamoja. Ni Bahati, Bahati tena. Tena. Nipe tu dakika. Keti chini nikwambie. Nachukua hii fursa. Udaku sasa wasikie. Ni Bahati tena. Tumesikia sana. Wakati wako. Hey, ladies and gentlemen, it's your favorite boy, S-E-E-D, yani Mr. Sid, and I'm setting El Shaddai Exaltation deeper. Seme kitu sabati nitakupa nafasi. Ajitambulishe, utamtambulishe. Mbona kila mtu ana mic yake? Ajitambulisha, majitambulisha. Lakini nitamweka pembeni kwa dakika moja. Tutaka tuzungumze alafu baadaye atakuja kujitambulisha. Maanake ukiwa na mtu kama huyo maishani umefanikiwa kama anaofanikiwa. Bahati ana bahati sana studioni. Lakini kwanza bahati tuzungumze kusukumbe kumbe. Wewe na Mr. Sid. Yeah. Kuja pamoja tena kwa mara ya pili na kuweza kuendelea ili kujaje kujaje. Sema imekuja imekuja ni after 3 years after tuliwork on the first track, but right now ilikuwa a bit different sababu hii sasa ilikuwa tu collab, but ilikuwa Sanda EMB Records. Sababu Sid ndio tuseme the new artist mwenye amesainiwa newly kwa EMB Records. Na okay, EMB Records inamaanisha Eastlands. EMB inamaanisha Eastlands Most Beloved. Ni record label nili feel tu nianzishe sababu ya kusupport pia mali nimetoka Eastlands. Na nikimaanisha Eastlands maanishi tu ghetto. Inamaanisha mashinani, inamaanisha mtu yote ana feel ana need ku get hope. Na lewa na dangi napenda kujita the voice of hope to the African child. Na lewa. Na so collab ilikam after tulisign last year. Then tuka take like 5 months sababu pia Sid alikuwa ametake a break na ili tuli need something yenye unajua akikuja the second phase ya Mr. Sid watu wa feel this is different na ikuwe na more reception than before. Mr. Sid, yeah, kumbe kumbe ilikujaje ya idea uimbo kumbe kumbe? The idea of the song ni actually song inaji explain kwa sababu ni kitu direct tunajaribu kuambia wasee kwa Yesu kuna raha. Unajua most of the times sisi inaitwa generation yetu. Mtu ni hard, imekuwa hard sana convince msee a get saved kwa sababu anajiuliza nikiokoka je nitakuwa na fun, je nitakuwa na dance na imba nafanya hizo vitu zote. So the idea of the song ilikuwa tu ku encourage wasee waokoke, wakam kwa Christ. Kwa Christ kuna raha, kwa Christ kuna fani yote mtu anaweza taka. Yeah. Yo, labda nikuje kwa swali nyingine. Unajua sasa hivi tumeangalia wasanii wengi sana wa Afrika Mashariki. Kwanza tuangalie upande wa Tanzania. Tumeangalia msanii kama Rich Mavoko amekuwa sign na WCB. Wakati mwingine kuna tetesi zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii mkubwa kwa mfano mtu kama Rich Mavoko akiwa sign na Diamond ni kama amekatwa miguu. We kama Mr. Sid ukiwa signed na Bahati unazungumziaje hilo swala? Ni kukatwa mguu ama ndo inakusaidia mafanikio gani? Personally, mimi naweza sema when vile nilikuwa nafanya kazi nikiwa peke yangu, unapata nilikuwa na kama na overwork kwa sababu unapata nilikuwa nashughulika vitu mob sana as an artist na sisi wote tunajua mtu kama ni msanii anahitaji mind yake fikirie job. Unaona, a focus na kazi ndio at least aweze kutoa kitu poa. So unapata nilikuwa mimi ndio manager, mimi ndio stage manager wangu peke yangu, mimi ndio road nitaka nini zile ma PA hizo zote. But unapata being under a recording label, unapata inakusaidia as an artist. Kama mimi inanisaidia as an artist, nimekuwa nikispend time sana kwa studio. Naelewa. So na hiyo ndio
hiyo ndio furaha ya kila artist. Mm. Unajua inaonyesha vile vitu zote zina unashughulikiwa vitu zote. So mimi saa hii ni studio tu. Yeah. Timu inafanya kazi nyingine. Timu inafanya kazi yote of which inanisaidia mimi kama artist. Sema kitu tuje, nimeweza kuona mitandao ni mzee wangu ukiweza kuiuza uwimbo, kuweza kuuza uwimbo. Na kila ulipokuwa unatembea kuna binti fulani katika picha. Piga naye picha sana. Nyingi tu sana ambazo hatuwezi kuzileta paruanja, nyingi tu sana. Na binti mwenyewe tuko na studio katika siku ya leo. Kwanza kabla nimpe nafasi ajitambulishe. Huyu ni shabiki, ni rafiki, ni manager. Ni nani hasa? Ngeza. Hizo zote umetaja ni zote. Hizo zote umetaja. Kwa ni nani na yeye? Manake ni nafikiri ni mwisho wa mwaka 2010. Mbona asijijibie? Nataka uanze kwanza kutueleza alafu kabla yaweze kujijibia. Ningependa ajieleze. Okay, karibu. Rea partner. Wacha ajieleze. Ah, karibu sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Diana, Diana Marua. Na watu social media wanani tambua kama prayer partner. Hiyo jina imevuma sana. So mimi sio prayer partner. Mimi ni prayer partner. So Diana Marua aka prayer partner. Prayer partner. Yeah. Ilikujaje paka ukaribu na Bahati ukajitokeza? Manake nimekuangalia kitambo ulikuwa upigi picha na Bahati. Ni hivi hivi majuzi ndio picha zimekuja. Afu baada ya video fulani hivi. Afu kwa na sinema pale. Kuna video kama ya harusi harusi. Kuna video ya harusi harusi kazalisha prayer partner. Ilikuwaje? Kwanza tulianza na hiyo hiyo video nilifanya naye mapenzi, nilikuwa bride kwenye hiyo video. So after hiyo video ikakuwa kweli. Alikuwa kweli lakini I got to know him. So day by day we started the friendship. And I got to learn him and understand him, and he also got to learn understand me. So ikawa tu ni hivyo, and then vitu vingine vikajitokeza baadaye. Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi labda ili tuweze kukata uno mzizi wa fitna tuweze kumaliza. Ngoja. Kukata uno mzizi wa fitna leo katika muda kwa sasa. Diana, Bahati ni mpenzi wako? Bahati is my best friend. Best friend. Yes. Bahati. Bahati na maana kwa jua mashabiki wamefuatilia na mashabiki. Na Skyke amesema kuna live coverage. Bahati kuna mashabiki wajua wanafuatilia na kila mkiweka wengine wanakuja wanachangia. Ile leo kuweza kuwafahamisha maana kwa natizama NTV sasa. Diana amesema nirafiki wako tu wa karibu kabla Samira aweze kuongezea. Umeongeza tu. Tu wa karibu. Na ni vizuri wewe uko hapa. Diana ni mpenzi wako ama ni swaiba ambaye mmeweza kuzoeana? Ali, wajua ali, alikuja hapa ajibu tu maswali yote. Hilo, Bahati, Diana, yes, unaweza labda ukiamka hivi, ukiwa unaamka asubuhi, unaweza mzungumziaje Bahati? Analala paka saa ngapi hivi? In a defense kugani, lakini he's a hard worker. Ah, so yes, anaamka asubuhi? Asubuhi na mapema. Kwa hivyo mnaishi pamoja. Asante. Samika. Samika. Na kuna swali moja pia. Umelipwa. Kwa sababu nimependa kuuliza. Umelipwa wewe. Kuwepo kwako wewe kwa ama kuwepo kwa Bahati katika maisha yako. Wewe kama Diana kumekubadilisha vipi? Maana hata ulikuwa na kazi zako na shughuli zako. Tangu wewe na Bahati karibu. Kumekubadilisha vipi maisha yako wewe kama Diana? I'd say my spiritual life, he's a very prayerful person. So ameni draw kwenye hiyo life ya ameleta karibu na Mungu. Nilikuwa na Mungu hapo awali, but just being with him is a totally different experience. He motivates me to be on this other side of life. Bahati, Diana amekubadilishaje? Mimi hata hiyo kizungu sijasikia. Sawa, mtu wa ghetto amekubadilisha jina. Amekubadilisha kipi Diana? Sana sana I think on the professional part because she works as part of the EMB Records marketing and PR.
Kwa hiyo anakusaidia katika kujenga mziki. Wale watoto wa Bahati una urafiki nao? Wale ambao anawalea. Unawafahamu? Nawafahamu kabisa. Mshazoeana? Tumezoeana. Yeah. Rashidi, labda nimuulize Bahati. Atumzungumzie Diana tena. 20 break. Labda nimuulize Bahati. Unajua hapo jana kulikuwa na msanii fulani hivi ambaye singeweza kumtaja. Alitupia picha akiwa na mrembo fulani hivi anasema ameshafunga naye ndoa. Wewe kama Bahati unazungumziaje msanii labda kutafuta kiki kabla ya chie nyimbo? Nadhani kila mtu akona calling yake faster na nafurahi anga artist waki try na waki do their best, sababu at the end of the day bora ina glorify God. I'm okay with it sababu personally mimi ni fan mkubwa wa Kenyan music. Kwa hivyo una tatizo na kiki? Sina tatizo, ni kila mtu tu akazane, but tuweke Mungu tuweke, sababu times unajua tunaweza toka tusahau tukopia kwa gospel. No, the gospel si industry, the gospel in a way ni Mungu, naelewa. Kwa hivyo tusisahau tutoke pia kwa Mungu, but I think I'm okay with everyone ana put work kuendelesha the gospel and the music at large. Yeah. Sema kitu mwanzo, nashukuru sana Bahati Mr. Sidi kuweza kuwasilia wimbo kumbe katika ITV sasa. Pia nashukuru sana Diana. Mr. kuita prayer partner maana tutapata jawabu katika ITV. Sasa kile ukaona kumoja. Ati umepata? Jibu ni nani wako? Na ukiniruhusu niliake hewani nitaliake hewani. Lakini kwa sababu kwa dakika moja kabla tuweze kumalizia, nafikiri kwamba kuna msanii unasema kwamba umeweza kuzalisha kipaji. Yeah. Before EMB Records iko na two artists watatu. Ni Bahati, Mr. Seed. And then kuna this new guy kutoka Korokocho Slums. Anaitwa David Wanda. Alikuwa the first one mwenye tulichukua na believe Kenya ikimsupport anaweza kuwa the next big thing. Sema kitu, labda pengine kwa dakika moja kama anaweza kupata moja kwa moja mpiga picha wangu tuweze kumpa David Wanda. Zungumza naye kwa dakika moja tu, labda aweze kujitambulisha alafu baadaye tufunge ule mchezo hapa katika studio zetu ambayo ndio David Wanda. Naona kwamba anakuja kwa mzazi wake kama kwa wazazi wake. Yaani talent yake, yani mimi napenda mtu pia kama na mentor anani inspire. So anaweza kutuachia labda pengine tu akapela tu manake muda. Sauti tusikie kusikia kipaji. Microphone. Nimeelewa mbona baba alirudi amechoka. Na kivudi nyumbani akutaka maswali. Na nimeelewa mbona alikuwa na kiatu pea moja. Alitaka familia ing'ae ajinyime. Na nimeelewa mbona mama alimupenda. Kila siku wa muombea, paka goti za chibuka. Na nimeelewa, mbona mama alimupenda. Oh, nimeelewa. Naelewa. Kabisa nasikia kwamba hicho ndio kipaji ambacho kimeweza kuingia tena katika Instagram. David Wanda. Wacha tu support in new talent. Tu sababu naweza kumpataje Instagram? Instagram at Bahati Kenya. Asante kitu tunasema shukrani sana kwa Samir Brewa siku ya leo. Mr. Seed, Bahati, David Wanda, prayer partner kwa muda. Nafikiri kwamba tungeweza kuzungumza kwa kirefu, lakini una fursa kuingia katika mitandao ya kijamii, tafute kumbe, weza kuangalia muziki mzuri, kuweza kusupport talent hapa nchini Kenya.